nimemtafuta nilikuwa nimenunua niko nayo tayari. Hii ukitoa. Hii ni ile pete ya kuomba. Hakuna, hii si ya kuomba. Hebu nione. Na nuru na mkono. Tulikuwa tunatembea na wewe, kumbe ulibeba pete na CD. Mtu anatembea kama amejipanga. Wewe atumenibook. Sasa hii nimebook. Guys, karamu nyamu mtu akiguza, uguza mali ya wenyewe. Wewe una record? Kwani unaogopa kamera? Siogopi. Unaweza ni haki ya mwisho. Nuru. Unaweza ni haki. Ai! Security! Nuru. Weka shida ya security hapo, umetoka mbio. Ameepa. Kushika pete yake. Ameepa. Nuru ndio hii pete yako, unarudishiwa. Ameepa. Mimi sitaki hiyo pete yako kwa yangu. Hisi ile ya kuomba. Acha tuone kama ni origi. Unarudishiwa pete. Hisi ile ya Catholic. Na jana ilikuwa sasa. Wewe hebu shika usikizwe tu ni nini. Ah, hiyo pete ni yako. Utajua mahali utaweka. Hiyo ni matatu. Naenda naye mbali. Mtu ni nuru. Mwesh umetuacha vibaya. Shika shika. Sawa, nakimbia kwa mkutano. Haya. Eh, kwaheri mwesh.